Yes, of course, karibu kwenye YouTube channel yetu, naitwa Kenny aka Mr. Information. Kazi yangu tu ni kukusogezea zile ambazo zimetrend pote na huwezi kuzisikia popote pale, nikiwa natokea makao makuu ya information na burudani, na izungumzia Mbasha Studio. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, hakikisha unabofya subscribe, lakini pia unawasha alama ya kikengele ili kila tunapoweka vitu vipya uweze kuvipata, alafu tukae kwenye same page. Leo bana naizungumzia Sweden. Sweden ni moja kati ya nchi ambazo haziishiwi vituko na vimbwanga kila wakati. This time round wamekuja na championship ya kushindana kufanya ngono. Yani kama ambavyo unaona kuna mashindano ya mechi za mipira, mashindano ya riadha, watu wanashindana kukimbia au watu wanashindana kukimbiza magari. Sasa Sweden bana, wao wameanzisha mashindano ya kufanya mapenzi. Yani hivyo, yani mnakutana wawili mnashindana, yani sio, yani mnakuwa ni team ya watu wawili wawili wa jinsia tofauti tofauti mnashindana. Hii mashindano haya yamepewa jina ya European Sex Championship, na yatakuwa kwamba yanazingatia vigezo tofauti tofauti, ikiwemo kwamba kuangalia factors kama chemistry bond iliyopo kati ya couple ya wawili hao ambao wata team up kama team moja kuweza kushindana na team zingine, lakini pia wataangalia uelewa juu ya ngono kwa maana elimu ya mtu, lakini pia wataangalia muda ambao unatumia kulifanya tendo husika. Sasa wadau wengi wamekuja na comments pamoja na maoni tofauti tofauti wakiongelea uamuzi wa nchi hii. Je, hizi ni akili za sahihi au sio akili sahihi? Unachoweza kukifanya mwanangu ni kunidondoshia maoni yako. Vipi ukipata huu mchongo? Utakubali au utakataa? Sasa unachotakiwa kukifanya ni kuingia Play Store, ukadownload application yetu ya Mbasha Studio, lakini pia ukatutembelea kupitia official website yetu ambayo ni mbashastudio.com. Tukakaa pamoja, tukakaa kwenye same page kuendelea kupeana maujanja na mavitu kama haya hapa. Hakikisha una share, na kama ndo mara yako ya kwanza, subscribe, like, comment, alafu tukae humo. I'm out.